Kukupa moyo wangu wote utawale, tena vile upendavyo moyo uwe. Nitaipingana nafsi kwa maneno ya wasiwasi, huku ikinambia hapo muda ntapoteza tu. Yawezekana ni kweli uyasemayo dhahiri, ila Baba nipe muda nijifikirie, nitakwambia. Nataka nipe moyo, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, nikuonyeshe kwamba kwangu hakuna hasara, mwanangu.
nitakupa moyo, ila naomba leo yasema uyatimize. Baba we, nataka unipe moyo, nikuonyeshe kwamba kwangu hakuna hasara. Mwanangu, nitakupa moyo, ila yale uliyosema uyatimize. We Baba, mimi ni Mungu, neno langu ni amina na kweli. Mwanangu, Baba sijakata, ila naomba uliyosema uyatimize. Wewe nataka unipe moyo, nipe moyo, yeah, nikuonyeshe uzuri wangu, nipe moyo, sababu uzuri wangu, nipe moyo, ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, nipe moyo, wewe nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu, mimi ni uzuri wa pekee. Ninakupa moyo, nipe moyo, moyo chukua, nataka moyo. Aise, hongera sana kwa vipaji mko navyo, kwa sababu mko connected watu ambao mna vipaji wote, kwa mnafanya kitu fulani so amazing. Muziki wenu ni mtamu kwa kweli, na kwa yote ambaye anausikia ni lazima afanye namna hii. Yani mpenzi mtazamaji wa We Music Pro, nilikuwa na tripod katika interview yetu ya leo, na katika kipindi chako kile ambacho ulikuwa umekimiss na mimi, kipindi cha Gospel Music Talk Show, na mimi mtangazaji wako Nathaniel Bampeni. Moja kwa moja unaweza kutupata We Music Pro kupitia Instagram, ukiandika tu We Music Pro utatupata, pamoja na Facebook page yetu tuko nayo pale. Lakini zaidi sana usiache kusubscribe hapo YouTube ambapo unatazama sasa hivi, ili uweze kupata updates mbalimbali za waimbaji wa gospel ambao tunafanya nao interview mbalimbali katika studio zetu mahali hapa. Lakini zaidi ya yote, ningependa niwape tu tripod nafasi ya kusema unaweza kuwapataje katika social networks, ili uweze kuwafollow na kupata data na taarifa zao mbalimbali zinazowahusu. Nimkaribishe Mr. Nsajigwa kwa ajili ya kufunga kwa mawasiliano yao na mambo kama hayo. Asante sana. Huyu ndio mtu wetu wa communications na mambo kama hayo. Okay, unaweza ukatupata kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama Tripod. Unaandika Tripod, Tripod TZ, unatupata. Okay. Yeah. Lakini na kwa YouTube, kwa kazi yetu hii ya kwanza pamoja na nyingine zijazo, ukiandika nipe moyo Tripod, itakuja kazi. Hakikisha una subscribe na kusubiri kazi nyingine nyingi na nzuri zinazokuja. Yeah. Okay. Sote kwa pamoja tunasema We Music, we are music. Hem to test Tripod kwa pamoja tuseme We Music, we are music. Usikose kufuatilia vipindi vingine. Karibu sana. Ciao.